Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu ya Ilham Marshal. Katika video ya leo tutajifunza kutengeneza biskuti za tende. Ni rahisi sana na kila mtu anaweza kutengeneza kwa mahitaji machache. Kama wewe ni mgeni, basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Kwa kuanza video yetu tutakuwa na tende kama hivyo nitawaonesha. Unatakiwa kutoa hicho kikonyo au hicho kishikio cha juu na mbegu ambayo iko ndani kama hivyo inavyoonyesha, na baada hapo zitakuwa ndo kama hivyo. Utachanganya na siagi kulainisha donge lako lisishikane na liwe softi. Utakanda na litakuwa softi kiasi ambacho haigandi katika mkono. Utanyunyuzia chumvi kidogo kupunguza ukali wa sukari, na utaweka maji ya rozi kuleta harufu. Unaweza kutumia hata vanila kijiko kimoja. Utaweka nuts, nimetumia mbegu za boga za unga na vipande vya korosho. Unaweza kuweka vipande vya karanga au valozi. Baada ya kumaliza kuchanganya, utatumia biskuti ambazo ni kama hizo nitakazozionyesha. Nimetumia pakti 2 kiasi hicho hapo. Utatengeneza layer. Kila baada ya biskuti unaweka tende kama ninavyofanya. Unaweza kufanya zikawa layer 3 za biskuti au 2 au 4, ni mapendekezo yako vile upendavyo. Ukimaliza zitakuwa kama hivyo ninavyoonyesha. Tutagaragiza biskuti yetu katika chicha za nazi kavu au chenga za nazi kavu. Na nyingine nimegaragiza katika mbegu za ufuta. Unaweza kufanya zikawa za ufuta tu peke yake au za nazi peke yake au kamiksi. Na hivyo ndivyo zilivyo. Utaziweka katika friji ili ziweze kushikana kwa muda wa dakika 30 au saa nzima. Baada ya dakika 30, biskuti zetu kama unavyoziona tutazikata slice ndogo ndogo. Utakata vile upendavyo. Niwakumbushe, kama hujasubscribe, naomba usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti kila siku.
Na hivyo ndivyo muonekano wa biskuti zetu zilivyo. Ni rahisi sana na zina mahitaji machache. I hope mmejifunza na mmefurahia video hii, na natumai mtajaribu pia. Kama umependa, basi usisahau kulike hapo chini na kucomment na kushare na rafiki zako waweze kufaidika. Mahitaji niliyotumia ni hayo hapo. Na asanteni sana kwa kuangalia video hii.